Chemeza unra wana Chuchuni andro Uranzo na chewona Chuchuni andro Ngarilo za uwaona Chuchuni andro Waini watungulana Chuchuni andro Ichuchuni andro Richuchuni andro Itola mnyabe kalinone Richuchuni andro Sune wa Ismaila Chuchuni andro Oima Sulemana na Lulu Saidi.
wajo uzando. Uwe na nyaba na harusi. Kura hari lonio. Uwe ali ismaila. Kura hari lonio. Na wawanguzi andamisho. Kura hari lonio. Ali ali ismaila. Kura hari lonio. Ahamada Ibrahima hamba ula wetuma. Ndoko njema, nazari umra. Barilo za usulema na nalulu saidi. Churu mwana wada na simu saidi madina. Kura hari lonio. Mwengo jore gaze vamana. Kura hari lonio. Nenda honi nuwe niruma. Kura hari lonio. Nenda hola mna majaja. Kura hari lonio. Wenapanga mdeo hainana po ujwa ubama mwana. Ndoko njema nazari umra. Barilo za usulema na nalulu saidi. Tunda langu ni la maingu ni tina kuwa. Kali joji giriha. Tunda langu ni la maingu ni tina kuwa. Kali joji giriha. Mzaze wani ya mjema kaenge mwana. Mwana mwema mkara kara na oneraha. Mwanju mwamurushidi ngusha sobora. Zalu haka abdillahi ngewa sakara. Madam tajidini mayoti. Kura hari lonio. Mwana mwema mwema Kali jaji giriha. Tunda langu ni la maingu ni tina kuwa. Kali jaji giriha.
Mwana we masiraka umanza
mwana zada Ismaila Mzate mweta mahaba wengo joli wa jezi maraka Tuwe mbaba mlezi Mhamadi mshaka maleo haja emburu mokazi Uzadele ufura makaro na mo Kwa ini wanta na ongwa wano ya mo I'm not going to be able to do it. Bamwana tiwa mti magojolo za waha hopia Uzadele wafura magaro na mo Kwa ili wanta na ongwa waloja na mo Amwana luwe usulo sule Ismaila mbago na utalize Mbote aniwe mbuside Wajomba weni hiyari na machachari Mwa hima ndrongozi na wiri Arajabu Ismaila, uzo msili lada hoho, ilo mwini razi na mashawiri. Anabakari Muhammadi, emwe mauti na wiri, haba shuhuli jo waswili. Uzadele ufura hangaro na wo, kwa ili wanta na ongwa waloya na wo. Mwana luluwe husi busule Ismaila mbagi na mbalize mwumea iwe wuside Mwana Athmari Ismaila ezaturu hazitaha hazi unjilia Swalha alimdwa uloma abasule mwilia baye hara ukwa jaipara Samira alimdwa uloma na Saida alimdwa uloma mtanzani warengo inyara Uzalele wafura hakaro na mo Kwa ini wanta na ongwa waloya na mo Amana luluwe husi busule Ismaila mbagi na mbalize mbomea niwe mbomuside Wana na shwama hukia wazimili Sofia ni alimdwa uloma ni atumili Kwazi wa jamalifu wa homji wa hansinzi Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ibala heri hojo dahoni hunu Rija mahala ya heri Ibala baraka hojo barakan Ibala uwanzan hojo wanzan Haukayari juwa ukaya Leda hojo tukufu Nekabila ni tukufu ya wajamani Wafunga tana na wanrujua Hauka wafunga tana ni nyatanga mde Wehenana Abala dhima Rija hunu mahenyumwene hule Yode hali Riko ubali ya levao Waka ulipangwa Mwa baba wadahoni hiyo Ibrahim Ajambaye Na Ahmed Muhusin Na Abdurazak Na Lwali Ibangiye Na wajomba watu kufu Yusuf Mbendis Na mwaza nuangu mza wahangu Mwaza nuangu wa roho Said Muhammad Sharif Sharif Na mtu kufu Wa Muhammad Mshangama Wajomba wao na wabaye walotsi ni mwambuli wa mdoho. Ni mwere nelevao, la ufaze mwana hatu, haruma marengo ya, come on, ne marengo ya kingazija, ne marengo ya kihansini. Ribali ya vao voka ungu la jimbe, voka mwarjo mwambia ni mnandu kutuwa wakati ambilo ni mwambia mbabe Ismaila kwezi. Ekanga mwana mba hili ya puzabanu, liyotere ngejao mwana hangu jo ya sulisha tena. Njijo fikiru kabanu, zitosho banu, anga mbeli ya kuza banu, mbuna ngaliyero, haruma mavao kumena matzanu reabalia, bahiri ya netena ribalie mbi, ribalie zenkaba, zovambisa, emana hanyu, nemana hatu, rimanzao,
sule sumani la ribali ya gari ili ajali pashie kwenye hona mhona na majaji harumwele daho ya kichamba ila kiletza inu kartuka wale tifumbua nguma ngojo fumbua wohimisa wa salamu alaikum wa rahmatullahi udahoni lenya changa mdeo elana wanu wandu ikawo ujuezo warendwa wanu wamila wanu wamurua weshiye obo sama harahaba wa kana tomanizo nyamnyezi mbubu jozi kamilisa zendele hata rikena mu wanu walaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu hazo bo tembe gari goje Telezini. Songo ibabe senga urutini. Dembeni. Isiye abamage mulangu. Muri umura umura abala. Mbaye Sharif. Ivani. Ivani. Bakakuni. Ah bakawi, bakawi, bakawi. Sorry, I'm going to go to the house. Kalimani.
Le baja si lima jana matanu nzibali yao renda motor son. اللهم اجعل ما شاء موافقا لما تشاء موافقنا لما تشاء ولا سر ما شاء خلاف ما الله شاء لو جهد ربي وشاء فرد فيما تشاء فرد فيما تشاء وما تشاءون الا ان يشاء الله. Now I can't stop being your friend.
gari. Konyo. Gracias.
Zada haulelo hakamuja timize miyadi ya bu ya irenga hakuja timize miyadi ya hilo sikuwa lelo baha bangu dayi ne mwana mahae mgujua timize miyadi abunge lelo haja timize miyadi abunge namunia ara mungu bakari katira mamunia ni kabraji na mzika wandu wazazi abunge lenga mwanao wandu wazazi wabana harusi sawanu ya mzimaka sopandamo no mzafaishi hafuna kumjini hansi Hezelo Goyo, Bakala Muhammad, na Muhammad Mshangama, Nwana Shewa, Wasule Islam, Wasule Ismaila, Wafanya. Abonde, lelo da waka uja watu mzemi ya liyaha, nengu msha hawa, hengi ya liwele. Pawa, hala ni upawa. Abonde, badano, wana, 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 I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the
Kirukaya, Sibewa, Katamada, Holanda, and Jahe, the letter.
mashallah. Lord, what is that? Wapanga dhahabu na ngozi toncha si kabisa kabisa. Abongele gamone e kantilila ilando wanashe wabwana harusi. Wamde, wamde wa baraka. Come on, come on.